Mambo vipi Kajala? Na show ambayo inaitwa Celeb. Ningependa sana uwe mgeni wangu nije Bongo niku host kwenye show. Naona una mnyama mkali sana, nita organize na your hosts. Ya, si ndio hivyo? Ah bro, asante sana. Angalia mashini ambayo inambeba Kajala pale. Yeah, she's inside here. Kajala. Yeah, adios. Mambo vipi Kajala? Na show ambayo inaitwa Celeb. Ningependa sana uwe mgeni wangu nije Bongo niku host kwenye show. Naona una mnyama mkali sana, nita organize na your hosts. Ya, si ndio hivyo? Ah bro, asante sana. Wrangler, Jeep Wrangler. Munyama. Wrangler, guys, this is a Jeep Wrangler. The one that is carrying Kajala. Munyama, it's a beast. Unlimited edition. Sahara. Is the caravan that is carrying Kajala. Yeah, one of the rides here that's escorting Kajala too. Lakini nitamtuma mtu. Kwani uko sawa? This is the car that is carrying Kajala. Mm.